tumsifu na kuinua jina lake Mwenyezi Mungu katika tamasha hili, na naamini kwamba sisi sote ni washindi, na leo hii basi mbingu na mbichi itakuwa tutakuwa tunajua kwamba ni gani basi, si ndio? Yule ambaye atakuwa anachukua ufunguo tutajua ni nani. Yule ambaye mimi nahitaji Voice of County Choir waje wafanye mambo sio.
hapa Bwana ndipo kumalika maua mtachimbika leo tutasifu tutainua
hali ya kufungulie kwa maombi. Maana ni vema kufungua kwa maombi. Hatujaanza hapo. Mshukuru kwa ajili ya maisha yako.
Nishukuru kwa nafasi hii leo kupatia kwa hai. Kuna wengi ambao wangependa kuwa mahali hapa lakini hawako. Wengine wako huko gerezani, wengine wako hospitali, wengine wamekufa. Lakini wewe umetoa uzima na uhai. Inua mkono wako juu sema asante Mwokozi. Asante kwa ajili ya nguvu zako maishani mwangu. Naishi kwa sababu ya wewe. Asante kwa uhai, asante kwa afya. Asante kwa nafasi hii uliyonipatia kuweza kuwa mahali hapa kuinua na kulitukuza jina lako. Wewe ni Mungu, kando yako hakuna mwingine. Unastahili sifa na utukufu. Jina lako lipokee sifa. Asante kwa sababu ya sherehe hizi. Baba tunaliinua jina lako mahali hapa wakati sifa inakuinuliwa. Acha nguvu zako ziteremke. Thank you mighty God. Blessed be your name. Be lifted up and be exalted in the mighty name of Jesus. Baba katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunasema asante kwa ajili ya nafasi ambayo umetupatia kuja pamoja as a church. We believe that right now your presence is here. And Lord, where your presence is, there is fullness of joy. I pray that you give each and every one a dose of joy right now in the mighty name of Jesus. Lord, I pray that the atmosphere over us will be open in Jesus' name. Give us open heavens, O God. And as we praise, as we lift up your name, praises shall go up unto you, O God. You shall release your power, your anointing and your presence in the mighty name of Jesus. I want to commit this entire event into your hands. Everything that is said and done in this place, may he give you glory, mighty God. And Father, I pray that the anointing of the Lord shall be upon each and every person that will be given an opportunity to sing, Lord. I pray, Father, that it will not just be songs, but it shall be praises that brings and attracts the presence of God down in the mighty name of Jesus. I thank you for those, dear Lord, that have organized this event. May you grant them wisdom. May you guide them by your Holy Spirit. Whatever they do, King of all glory, may it bring glory and honor unto you. Now we capture, oh God, the atmosphere over us. We want to pray that in the mighty name of Jesus, whatever goes on in this altar shall be stronger than anything going on anywhere else. In the mighty name of Jesus, and let your will supersede any other will. We thank you and we bless your name, even as we dedicate this event now in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Come and give the Lord mighty shout. Glory to God. Amen. Wow. Wapi makofi ya mtumishi wa Mungu leo? Na leo naruka kwa shughuli nyingine. Asante sana. Because we'll sit down. We are officially now started the event. Mwaka tuko tunahitaji baraka za mtumishi. Hawezi ukaenda mahali ukafanya mambo kama mtumishi aende bariki mahali pale. Si kweli? Kwa hivyo wapo ambao unanisikiliza na unaniangalia, nikukumbushe tu ni katika Coastal Gospel Award Season 2 ama the second edition 2019. Na sasa hivi nikiangalia chronometa yangu niko na karibu quarter 2 ili tuende live K24 na Citizen TV. Lakini kabla tujaende live moja kwa moja, wacha tu nimwalike Gwasu. Do you have Gwasu? Na nikusome. Wapi makofi yake tafadhali? Wacha tu tujue mambo mawili matatu. You speak to me? I speak. Kuyu, Luo, Luya, Karani, Igamba, and so he gave me that. Oh my God. Woo! Can you speak any current? Can you speak any current? Just speak current. Just put any current. Who's a current engineer? Who's a current engineer? Can we confirm this? Who's a current engineer? This guy comes from somewhere, someplace, you know. And you can see. He's an Englishman and he speaks in college. Can you talk in college, please? Bwana asifiwe. Amen. Ya Mungu. Eh, chamege kabisa. Yule ni kwa. Amen. Yule ni kwa. Umeona
kidogo sio? Huo anatunja mbele. All right, thank you so very much. What is the name of your Iguasu? Iguasu. Iguasu. Iguasu AC. That's my social media aspect. IDUASU space ASPC. All right, what do you have to do for us? Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you.
watu bikeni, sio? Yani akimba, unaisi kwamba kwa kweli ameimba, sio? A round of applause, a round of applause for her, please. Except a round of applause for both of you, kwa kia saki sana. God bless you all for doing.
May the good Lord bless you. Asante sana mwanzala. Tena once again, kwa makofi tu tafadhali. Kwa appreciate tu kazi ambayo wanafanya nzuri. Alright, thank you. Naitaji tu nikukaribishe tena tu kwenye Coastal Gospel Award Season 2, Edition 2. Hapo awali ilikuwa ishawaifanywa, lakini hii ni ya kukata na shoka. Na nataka nikukumbushe tena, tuko live K24, tuko live Citizen. Kwa hivyo wewe, just smile and be happy for this good event. Kwa wale ambao wanafika, I say, upande huu ni upande wa nominees. Wale ambao waliweza kushiriki, sio? Tuko na Stanley. Do we have Stanley in the house? Do we have Stanley? Yuko hapo Stanley tafadhali. Ananionyesha kwa ishara Stanley tafadhali. Harakisha tunakusubiri hapa. Stanley tunakusubiri hapa. Very fast Stanley kutoka maeneo ya Lamu. Pia Bwana aliniua kwa moja hivi. Kwa hivyo pia gavana wetu honorable Samboje bila shaka na mimi kwamba Mungu atamuinua tena zaidi na zaidi. Si ndio? Stanley aliyo viral please. From Lamu. Stanley. Kama hayupo, wacha ni waite wana prophetic dancers wako wapi? Oh. Asante. Asante sana. Wow! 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 W
naambiwa kwamba kuna wale the main event organizers watakuwa wanakuja hapa mbele ili kwamba tuweze kujua hawa watu ni kina nani. It's all that is meant to do. Kumbuka ni Gospel Awards second edition ambao niko powered na Venus Daily Events. Watu wako wanafanya mambo makubwa makubwa mazito mazito na kwa sababu ya kusifu na kuinua jina lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Cornerstone, karibuni sana.
kushitisha na wakina nani hao? Maadui. Nani hako na bifu na wewe? Anasema adui shetani ashinde, sio? Asante sana, anaitwa Dorcas Majo kutoka maeneo ya kule Kwale. Wapi makofi ya Dorcas Majo? Amini usiamini, wako mbao unajitazama, tuko Citizen TV Live, tuko K24 Live. Kwa hivyo, watu wapani mbani, just wave them. Wawe kuwambie tu, tuko hapa, Praise Chapel Mombasa. Just wave them, wambie, hey, hey, are you seeing us? Tukiwa na mheshimiwa hapa, hatuogopi, si ndio? Wacha ni mwite John Issa. Wangapi wanajua John Issa? Wapi wanajua John Issa? Ya kutuweze kuita wale event organizer moja kwa moja
waliweza kupanga event nzuri hii ambayo ni kukata na shoka hapa Mombasa tunavuma sio? Wapi makofi ya Gokumani? Asante sana Gokumani, welcome. Asante. Thank you so much, Mr. Venice.
is the director, Mr. Kamau. Mr. Kamau. I see Mr. Kamau. Pakajos, please. You don't need to call many times, eh? Some of you are cutting. All the event organizers, you are needed here. Can you please rush so that the congregation can know you and applaud you for a good job? Introduce yourself. Vincent Bahari from Makiriti. All the rest, please. Nikiwa makumbusha tu, tuko live Citizen K24. Na bila shaka, wewe ambao unatazama, amini usiamini, hakuna tamasha kama hili limeshawahi kufanyika. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana, na tunashukuru kwamba hawa event organizers wako hapa. Kwa hivyo, I will give this time to Mr. Venus, who is the director, to at least introduce. Why Sabuna? Sabuna, please. Yes, ma'am. Asante sana, Sabuna. Unaonekana tu na watu wako wale unaendelea. Sabuna kimbia, wapo wako kwa Sabuna. Asante sana. Nani mwingine amebaki tena? Sawa. All right. Now, let me take this opportunity to give the director, Mr. Venus, at least to talk something and introduce the event of that. Habari zenu. Kama mnioni, niinulie mkono. Pale nyuma, mkono. Mkono kama mnioni. Kama unaniona, niinulie mkono. Rudisha nyuma. Nenda pisha. Akusha. Mko sawa? Nominizi oye! Nominizo ye! Muko sawa? Muko warebo? I like that. Nimeona kila mtu amekuja na ile bracelet tulikuwa tunasema. But kuna wengine tunaonana pale hivi. Tukisema bracelet ni hii. Yes, yes. Sio mambo ya kuja na kisha. But you are good, you are all good. And I'm very happy. Your Excellency, the Governor, kikundi hiki kiko hapa mbele. Ni organizers wa event. Wengi wao wametoka county mbalimbali na tutaanza saingine ama tuanze hapa. Watu wa Benazini event wa kwenye saingine. Tutaanza hapo, kila mtu anajitambua, alafu tutaendelea. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Masi Maweo, I'm the SG. Bwana asifiwe. Mimi sijaona watu wamekuja kushuhudia mtu anashinda hapa. Bwana asifiwe tena. Nimeitwa Kathy K. Catherine Kilonzi. Mimi ni treasurer wa Coastal Gospel Association of Musicians. Karibuni. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Aliko Yesu. Bado jasikia. Bono kaso basi. Amen. Naitwa Vincent Kenanaya ama Vincent M. Nimeokoka Yesu ni Bwana. Mimi nilikuwa rep ama niko rep wa Mombasa County. God bless you. Bwana asifiwe. Hii ndio bahari. Bahari ya Bwana. Ndipo. Ndio angalia. Karibuni sana, mimi ni rep wa hii ya wale Kilifi County. Kilifi mko! Ndiyo! Amen. Praise the Lord. My name is Alfred Sabula, a Kwale County representative. Karibuni sana. Praise God. My God is good. God is good. Kwanza ningeomba tu sote tusimame kwa heshima kwa yule mama aliyezama ndani ya bahari. Simame tu kwa dakika moja, tumpe heshima yule mama aliyezama ndani ya feri.
tutulie tu kwa dakika moja na tumoyo kuombea familia Mungu wa Mungu. Asante. Tukae. Your Excellency Governor, Georgia Tabata County, Karibu Mombasa. Wageni wetu, wageni mbalimbali, waheshimiwa na wawakilishi wa wajumbe mbalimbali, hapa tuko Coastal Gospel Awards. Kwa majina naitwa Josephat almaarufu Kaka Joyce. Mimi ndio chairman wa Coastal Gospel Awards na pia chairman katika iliyokuwa Mombasa County Association of Coastal Musicians. Na tunafurahi leo tumetembea safari ya uchovu, safari ya miezi mitatu. Mimi nisi jipigie makofi mazuri. Na sote tuko hapa kwa sababu ya hawa nominees, tuwapigie makofi mazuri kwa hawa. Imekuwa ni introduction, kama tutapata wakati tutazungumza zaidi, lakini kukutogezea tu ni kwamba Coastal Gospel Awards imezaliwa kutoka Mombasa County Association of Coastal Musicians nikiwa mwanzilishi pamoja na viongozi hawa mnao waona. Niwapigie makofi mazuri. Na nataka tu appreciate Venus Daily Events kama kampuni. Huyu bwana tulipatana pamoja ili kufanikisha Coastal Awards. Asanteni sana, Mungu awabariki. Lakini tukimaliza bwana governor, nitaomba tu kwa sababu tulikuwa Mombasa County Association of Coastal Musicians, sasa tume upgrade kuwa Coastal Association of Musicians. Ningeomba tu kwa heshima baada ya hii uweze kuzindua rasmi Coastal Association of Coastal Musicians. Na pia waimbaji wote walio hapa, sasa tunataka tupige hatua tukiwa pamoja ili kuangazia masuala ya wanamuziki hapa kwani. Asante. Praise God. Praise God. My name is Samson Kamau. This afternoon I was to confess that God and Jesus saves people like me. So I'm claiming that he saves lives because he has saved mine. Thanks so much and God bless you. God is good. And all the time? You are all looking nakaa vizuri sana. Asanteni kila mtu kwa kuja. Kwa jina naitwa Christopher Ndadwasha. Kufanya kazi na Venus Daily Events kama producer of this show. Nimefurahi kwa hapa. And we are waiting to see stiff competition. We have beautiful trophies. Thank you. Good, good, good. Najua wale mketi kidogo itakuita kaa wale wawili wabaki hapa. Haya, hata mimi nimepata. Unajua hivi kama mlisema huu nitolewa na Roho, nikaleta hapa nikuje nifanye hivi, si ndio? Haya, mtajibu hivi: Yesu akipenda. Hebu nisikie nominees. Yesu akipenda. Hayo ndio baadhi ya mambo tutakuwa tunaangalia, sio? Haya, naanza vipi? Kwa hivyo nyinyi mtakuwa mnarudisha Yesu atupenda all the way kabisa. Na nataka kusikia hicho kivoi. Yesu atupenda.
tumepata. Haya, makofi, makofi, makofi. Ni wakati wa amani. Benga ni wakati wa amani. Benga amani ya Bwana. Benga amani ya Bwana. Benga Mungu. Kwetu wanapwani, hata mimi nimekuwa mpwani kwa nini. Yes, it is. I've been here for the last 3 months. Nimejua lugha yenu, nimejua lugha ya hapa, sio ya kule kwetu. Yes, it is. But nimekaa na nyinyi, nimefurahia, mko wakarimu. Kwanza chakula ya pondo, inaitwa nini? Bahazi, hiyo. Iko poa kabisa. Sidiyo, naitwa Penati Maina, Dogo, nakaa pale Nairobi. Tunafanya na hawa vijana, ya good guys. Na nilipotukuta kule Nairobi nilisema nitakuja na wao. Ili waongee na watu wa pwani, yale makosa wameona, all through that voting, watawaambia. Sidiyo, kwa sababu kuna makosa mengi sana, saidia. Nominee, saidi ya voters. Yes, it is. So, utasikisa kutoka kwao, itawapatia kila mtu kama dakika tano hivyo, kabla tuanze. And I think it answer na Mr. Kamau, please. Praise God. Naomba radhi Kiswahili siyo mdomo yangu. So, mtanikubalia nitumie Kiingereza, sindio? If I was in Central, I'd have used to be pre-metric, lakini saizi, siwezi Kiswahili. Now, I will specifically talk about voting, the whole process, and some of the things that I think we can improve. Generally, if you compare ourselves, that is coastal region and other regions, we fairly did do very well. If you look at the total number of votes that were casted, and compare ourselves with other regions, we are still behind. What can we attribute that to? This is where we need the partnership between the nominees themselves, because you also play a role in marketing yourself. Two, the local radio stations and the TVs. We need to talk to them a lot so that we are able to reach a wider voting group. If you look at our geographical location from Taita Taveta all the way to Lamu, and you look at the total number of votes that were done, clearly there's something that is not right. And I can tell you for sure, a good number of our votes came from Mombasa, and Taita Taveta did a bit, but there are counties within our coastal region that clearly lagged behind. So from that observation, in the next season, when we are going to be doing the third edition, we would expect that we are going to partner a lot with the local radio stations, the TV stations, and even the nominees, because you are the people on the ground. We need to go to the churches where we worship, to sell ourselves, and make sure that everybody hears about this competition. Just as I walked in, I was talking to some people within this congregation, and a few
a number of them didn't know that the gospel award was around. So it means they may have to do a lot of network, a lot of marketing, and that's the only way we can achieve. Again, let's look at the voter. If we had the time, I would have shown you what it means to have a spoiled vote. I'll give you an example. You send 100 SMSs, but you've not put in the code. Because every nominee had a code. Cindy, you'd have a code, for example, Kamau 21. Mm-hmm. But then you send 100 of them without 21. All you just send 21. In fact, in most cases, they were just 21. I can tell you, me or my colleagues here, there is no way we would identify who is the nominee. A good number of your votes got spoiled through that process. If we had the time, we would have shown you. So it means, again, in future, we need to educate our voters, the people who vote for our nominees, the right way to vote. Because if you don't put the code, it will not count. And in some cases, the difference could be 200 between the winner, the second runner-up, or the third runner-up. So we've got a lot of, especially the association, we have a lot of work to do to educate our people on voting and how we should do it. It's a process. This is the second year. I can talk to America. So in the next edition, we believe we shall have matured. We shall do things the right way. Again, you find, let's say Samson Kamau Mwangi, and the code is Kamau. But then you find somebody, you know, in the system, it doesn't recognize Samson. It already knows Kamau. So the voters, most of them, created their own names. In every voting, there is the code which is important. That code X is assigned to me. So if you used my name as you know me, that's a spoiled vote. Following instruction is good, simple, and it's good. So Kiamuriwa Lazima, it feels good to be here. So in short, because I don't want to take too much time, as the Coastal Association, we have a lot of work to educate both the nominees together with the voters, engage our partners, that is the local radios, our churches, because there is no one nominee who doesn't attend a church. In a situation that was very unique, you find a particular nominee received a huge number of votes in a particular region, but the radio station that is in that county performs poorly. What does that mean? That either this nominee, his or her music, I chase with her. Because you get the point. Why, if I'm in Tana River, why would I be so popular and the radio that I play around that is within Tana River is not as popular as I am? So there is a disconnect between the radio and the nominee. But those are things that we are going to improve in future. We as a venture events, we will work together with the Coastal Association so that we can improve and become a better awards, so that we also educate our people to become better in their lives, in their process, glorify the grace of God, who we serve, day and night. Senior, I want to stop from there because I was given 5 minutes so that we move on to the next category. Otherwise, there is a lot we need to learn, and there are a lot we are going to work together. God bless you. God is good, and all the time. Wasani, hoye? Wafans, hoye? Good.
Haya, mimi niko hapa kwa niaba ya wasanii sana sana. How venye msanii unajipresent ni muhimu sana. Sawa sawa. Very important. First of all, kulingana na zile picha tulikuwa tunapata kutoka nominees, kuna wenye walikuwa wameweza walikuwa na picha nzuri, walienda pale studio wakapiga picha, na kuna wengine mtu anapiga picha na simu akiwa kwa soko. Hiyo ndio tunatumia kama award. Hiyo ni shida kidogo. Kuna great people wanasema you have to present yourself in a manner venye mtu unataka mtu akuaddress. Hata gavana wetu hapo unaona amekuja kama kuna swaga kusawa, hata ukimwona unamsalimia ukiwa. So presentation ni muhimu sana. Wasanii tafadhali, picha yako yenye unapatia, yenye unatuma huko nje, yenye unatuma kwa nomination ama kwa presentation ama unaweka kwa muziki yako, ni muhimu sana ikuwe good quality. Always present yourself in good quality. Secondly, performances hapa. Mtu akikuja kwa stage, si kila mtu ananisikia? Si ndio? Kila mtu ananisikia? Artist, kama unaenda mahali kuperform, kuna kitu inaitwa performance track. Sawa sawa? Watu wakikuja kukuona ukiperform, wanakuja kukuona wewe na wakusikia. So if you play someone, ukichezea mtu nyimbo tu, hakuna tofauti na mtu kusikiza radio yake na kuja kuona ukiperform. So ni muhimu, kama unaenda kuperformia watu, kama haufanyi live music kama na instruments kama zilizoko hapa, ask your producer to give you something called a performance track, so that when you are going to perform, track inacheza na wewe unaimba. Hiyo inakusaidia pia wewe kuweza kuimprove vocally. Ukiimprove uende to the next phase of wanting to perform live, inakuwa rahisi, watu wanaona uko na international standards. Sasa kama sasa hivi tuko na kitu inaitwa Play Kenyan Music, si ndio? Tuko na kitu inaitwa Play Kenyan Music. We want to consume our own content as Kenyans. We want to promote our own artists, we promote our own brands. Even though venye tutaweza kumake, tutaweza kujenga wasani wetu, tutaweza kujenga industry yetu. Na hii kitu ina apply on both sides. Sawa sawa. So, artists, present yourselves in a manner, mtu atafurahi, mtu atafeel mwenyewe, huyu ana deserve kuwa international standard. Hata mtu akiwekwa pale anaenda kuvotiwa kama award ya nje, watu wako na ile psyche ya kuweza kufanya voting. Presentation, nimependa venye wasanii wanakuja kama wamevaa, you are looking very beautiful, very nice. Wengine wanauma nje kidogo, lakini kuna improvement. Venye unakaa kama msanii, venye unajipresent ni muhimu sana. Lastly, ask yourself kama msanii, kwa nini unafanya chenye unafanya? This is a gospel award show. We are promoting and encouraging and empowering gospel artists. As a gospel artist, how you carry yourself, your personal life, do you have a relationship with God? Kwa sababu, kama msanii, any kind of artist, usanii, daktari, it's a divine calling. Sawa sawa? Ujue wewe as a creative, you have creativity power. So inamaanisha wewe na Mungu mko pamoja hivi. Creativity na nani muumbaji? Si ni Mungu. Creative power inatoka kutoka kwa Mungu. So have a relationship with God, muhimu sana. Work on your music, work on your art every time. Practice. Lastly, it takes, inachukua mtu 10,000 hours to be a master of anything. Huku unacheza guitar, huku unaimba, huku unafanya production, huku mchungaji hapa. It takes 10,000 hours. Kwa hivyo, pale umeanzia hivi, usiache. Enda kabisa, keep on improving, learn. Connect na other artists, utaweza kujua vitu huku unajua. Hatuzaliwi kama tunajua kila kitu. So, with that, the artist did a commendable job. There is a lot of room for improvement. Na naomba, next year tukirudi hapa, wale nominees wenye wanatuma picha zao na nyimbo zao, quality kwa iko juu. Sindio? Next year, ni sisi ndio tukuwe tuko juu among all the other regions. Sawa sawa? Thank you so much. Nipo juu. Asante sana. Please,
Wakati umefika sasa. Tulimpenda sana lakini mimi mpenda
Wapo mbukefe. Sasa hapa ndo kuna kitu mbwe. Inagaragazwa hapa. Bwana Director. Sema tu mara moja watu wakuke chini kwa hili mbrada. Niona Rida. Niona Rida. Niona Rida. Niona Rida. Niona Rida. Thank you. Next year. Make sure that I'm singing. Sidio. Awards ambazo zinafanyika hapa hapa kwa sasa. Organizers, please, organizers of the event hapa. We want to see those stars. Who is the star? Linda Juma. Tunataka viti hapa. Organizers, please. Linda Juma. Si useme kitu tu jamani Linda. Sema kitu angalau ambia mama. How are you kitafanya? Hebu mpatie mimi mkono na mimi. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni kama vile umesikia Linda. Actually, I'm much happy because it's not my effort, but it may talk from God. That's what I can just say. Yes. Wow. Everybody in the back of the last room, what's your name? Everybody, yes, in the back of the last room. Thank you. Kita kakak Jun. Kakak Jun, the chairman of the musician, which is with Yanti. I love to certificate, Makai Pala Jun. Send you a certificate. Sio kazi rahisi. Lakini Mungu akikuchagua. Asante sana. Anatuma certificate yake pale moja kwa moja. Naye chia pasu na machiama mbae mwaya sasa nam unajua hiyo huyo ni mshindi wa upcoming yes is it yes but nominees unajua venye tulikuwa tumesema tulisema aje mtu afikiche gapi atawan sasa hivi sasa so kwa leo hana nini hana trophy si ndio makofi kwake tafadhali makofi kwake. She's one of our stars. Kwa hivyo akika hapo, she's a star. Sindio? Amen. Wale wanaketi pale ni stars. Tunataka tuwaone. Asante sana. The other category is the... And then... Coach. Producer. Nasema best vernacular songs. Best vernacular songs. Yes. Julie Movita. Vitalis Santana, Benson Kinda, Mapenda Rakaraka Tadani, Mandogo Tsuma, Benjamin Katoko, Maureen Masika, Tunatimia Mbibu, Jenny Mudoni, Margaret Nyapola, Daryl Mandoa, Judith Constance, Constance Akinisha. Akinisha ni kudari? Awa ni vernacular, wale mba wale mba nyumba nyimbo za kinyumbani, sidiyo, vernacular. Nambo na director, wako wapa tayari. Haya, they are looking fantastic. Si wanapendeza? Si wanapendeza jamani? Haya director, saidiyo watu wako. Amen, amen, amen. Thank you, thank you, thank you so much. Kwa ni director msaidia. Akikomba. Asante sana. You are all winner. Sidio. And that's why you are here. Sidio, sidio kwa ni. Kutani kukama wa shimu. Vimba, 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 vimba. Fura, fura kini ubi. Umetutomea na uo. Bila shaka nimesoma, wetu vernacular songs. Interwia tena. Julie Movita, Vitali Santana, Benson Kinda,
Mwandogo Tuma, Benjamin Katovo, Maureen Masika, Den Mudoni, Margaret Nyapola, Dewin Mwidoma, na Judith Constance Akinyesha. Tuko hapa sote sisi. All right. Nataka nibaki na Jini wa seba Daraseni Nikitaja mtu wa kweli unapiga makofi. Sidiyo? Unapiga makofi, eh? Eh? Haya, Daraseni. And that is Jawin. Jawin. Awa, jini wa kweli unapiga. Awa, kwa kofi yao. Congratulations. Wapi mtoto yangu? Sasa hapa ndio tusajue mbingu na mechi. Haya wasema nikiguza mtu wa kweli nataka kusikia makelele ya juu, si ndio? Kodi ya juu. Kaunti gani? Mombasa. Kaunti gani? Kaunti gani? Taita Taveta. Taita Taveta. Kaunti gani? Kaunti gani yodoke hapo? Ni gani mnataka yodoke hapo? Mjue haya ni mashindano ya inter-county. Sidiyo? Lakini siyo nini mtataka. Ni both. Tutagalia both, tuone. Nami hata tuwebukia. For now. Hata hili ya nangalia kwa uruma jamanas. Mwuzi kumurumia? Hey. Director mana? Jawin. Jawin. Wapi wako makofi, wapi makofi, makofi. Asante sana Jawin. Now, tukona wasemba. Lala la sili. Mombasa na? Taita. Mombasa na? Taita Taveta. Mombasa e? Ye. Taita. Mombasa e? Kukua na mama umumode simba ya sana, sidiyo? Kwa hivyo kusikia na mambini ya sana. Leto sana. Sama kitu. Talk something. Say something. Wana sifiwe? Wana sifiwe? Na shukuru wale wote walio nifidia kula. Mura wabaduri. Wapi makofi yake? Kusikia kwa Taita. Mshindi wetu wa mwana kwa mwana. Wani? Hatari kwenye yangu. Haa, wale, wale, wale. Kusikia bada ya sifiwe. All right, talk to you. Say something. Say something. My name is Sosifiwe. Hallelujah. My name is Kumungu. Mshindi wangu. Ni kwa sababu Mungu anikubali anipe mimi. Na si kwa sababu mimi nimekuwa bora kuliko wale wengine. Thank you so much. Wapi makofi yake anajitumika lakini kwa ujasiri, eh? Tafadhali mambo mazuri. Bishop, yes. Bishop, tafadhali. Kuja kupatia hii certificate. Anaitwa Lala Seri. Lala Seri, Lala Seri. Pigia ni Bishop makofi. Asante sana Bishop. Na asante sana. Asante sana mtumishi wa Mungu. Wapo makofi yao jamani. Asante sana. Tazama mwa consent. Mali mwa washindi wanakaa. Vote zake zilikuwa 500. Vote ndio. Haya. Kaka kwa sta. Ndai. Tutaenda haraka haraka kwa sababu najua tuko live. So tutajaribu kukimbia ili tumalizie. The other category is producer. Na bila shaka producer ya mbele ndio ndio best producer haraka haraka please. Best producer, best producer haraka. Kuna Victor Mwangunza, kuna Eric Mhindo, kuna David Onwatch, msanii creation na Daniel Shukrani. Moja kwa moja hapa mbele.
moja kwa moja hapa mbele, tunaanza moja kwa moja na Victor Mangunza, Eric Mohindo, msanii Pierson Daniel Shukrani. Kumbuka tuko live K24 Citizen Raia TV, bila shaka tunatamba na kumiliki anga zote kwa sababu sifa ya kuimba jina lake, si ndio? Yesu Kristo. Kwa hivyo hawa ndio wale ambao wana produce muziki. Hapo tuko na watatu. Na ningetaka tuondoe haraka haraka, si ndio? Next time kula kuna soft. Fita record. Sasa mabaki wawili sasa. Wapi makofi yao? Kidogo tu ya Eric. Ndio kama nilijua hata namba 2 kushinda, si ndio? Asema jambo tu. This is something small. Haleluya watu wa Mungu. Mimi nawapenda sana. Wale wote walio mvutia, acha Mungu awabariki. Siku nyingine tukashinda. Kaka Joe. Merci beaucoup. Wapi makofi wale wote? Best producer David Oluoch. Wapi makofi yake na certificate yake moja kwa moja hapa. Wenye wivu but below 1000. Just below 1000. Let him say something. Pale kwa stars. The other category. Praise the Lord. Asifiwe Yesu. Nashukuru sana kwa wale ambao wamenipigia kura na kupita kwangu, si kwamba I'm superior, lakini sote tuko timu moja ndani ya Yesu Kristo, kuinua injili. Amen. Be blessed. Asante sana David Oluoch. Haya, best video producer. Oh sorry, best MC Gospel Awards. Kuna Evelyn Atieno MC Shundu. Tuko na Rex Zakaro Munyao MC Rex Kenyan. Tuko na Steven Gituku Karioki MC Chonjo. Kuna Peter Cairo Kinuthia MC Cairo Ndomo. Wapi hawa MC? Wako wapi? Where are they? Ninaona wazito wawili. Wapi dada? Shuru kwa wapi? Wapi Rex Kenyan? Haya, hawa wako. Si, tunataka mmoja tu. Bila shaka. Na kwa hapa. He's already here. Alright. Na tulikupenda sana. Sijui sana nani. Nani mrefu kuliko mwingine? Ni nani? Nani mfupi? Yule mfupi ya keti tafadhali. Na pia mke wangu anaangalia kwa nyumbani, wacha nimsalimie mke wangu Lucy Waidira na watoto kule nyumbani. Asanteni sana, nawabarikiwe sana kila mahali paka na huruma wanaona. Amen. Na ni vizuri sana, Mungu awabariki sana.
Nijeomba, everyone. Naomba kwa heshima your excellency. Kabisa kabisa. Kuna trophy. Uje utusaidie. Asante sana. Wapi wapi ya hapa. Mwanzo tangoja. Ndani ya Taita akiwa hapa Prince Chapel. Na kwa kwa gavana. Wapi wapi ya hapa. Asante sana. MC Chomo. Umesalimiwa na gavana. Asante sana. Na hiyo amsalimie tena. Thank you so much. Mwasia, tukuna John Issa Ngaji Amari nesuma mzuri, siyo? John Issa Ngaji Wapi makofi ya wa tujamani Watu wazuri ambao Mungu amejalia na talenta hii Karibu sana Iza alaka Wendi kijana Chopoka Ani mbali na kuwa mbadi, yeye pia na producer. Haa. Mbibu na mbichi juu ikane, siyo? Moja kwa moja, director. Haa. Hapa, hakuna kuka. Si mnajua ni nani? Mnajua ni nani? Mnajua ni nani? Atujui. Ni huyu. Iyo njede kwa hita. Tosha. Asante sana. Kaito, tafadhali. Thank you. Kuomba. Best worship song of the year. Best worship song of the year. Wah, apa kuna Kalden Juma Okome. Kuna Luke Awino Abutro. Kuna Valentine Ferdinand. Kuna Susan Mugoni Washira. Kuna Amon Mwakishugu Mwanda. Kuna Darling Vakoya Mavera. Kuna Pastor Andere Lazarus Ayome. Kuna Masi Benson Wapinya. Kuna Lavencia Mevoi Mbaya. Solomon Masika Wanyama. Kuna Bali Lucy. Kuna Gladys Mchagwa. Kuna Michael Cheriot. Kuna Simon Mandasa Wachi. Na kuna Lucy Shalini Chesa. Wapi makofi ya hao nominees. Best worship Coastal Region. Hapa basi ndio kuna kizungumkuti, siyo? Mwana director, tusaidie. Hai. Wako ngapi wa? Wako wote. Nataka kubaki na wako kredo sita. Solomon, nibati na Solomon yako. Mwengere. Mwangere. Mwengere yuko hapa? Solo. Ah, selamat pagi. Ya dong. Pak Sona kan suka apa? Washu. Wavinya.
Washington ni wapili Simon Washington ni ayuko wavinya basi ni bakina wawili tafadhali tubaki na wale wili mbio pengine jina lao majina yao vitajo solo tuko na watatu ama na wawili na wili hapo wamebaki tuko na wawili Washington ni tatu number 2 so nikisema number 2 siwe mwingine ni atakuwa wili Bilisha Kwanza kutuambia ni nani na nani ambao umebaki? Mavinya. Mavinya. So our winner is Solo. Our winner is Our winner is Nimeambia mmoja Mavinya kuja. Our winner amebaki hapo. Makofi kwa tena. Makofi kwa Solo. Kaka Solo. Solo, sasa ndio. So, hawa tunapatia certificate bila trophy au kufikisha 1000. Sindio? The other category is Amen. Praise God. Wana sifiwe. Praise God. Nashukuru Mungu jioni ya leo. Producer. Wote wamepigia kura. Producer. Praise God. Asante sana. Asante sana. Haya. Praise song via Coastal Region. Kuna Jennifer Kapata, kuna Tomata Mandoni, kuna Christine Aliyeye, kuna Lina Kofula, kuna Diana Chari, kuna Mary Kenga, Josephine Mwania, na ni Angel Seal, Tabitha, na kuna Susan Akinyi. Wapo. Wapi hawa watumishi wa Mungu? Wapo makofi hawa? Tunakwenda mbio tafadhali. Very fast. Remember we are live back in 24, Tuko Live Citizen, Tuko Live pia vile vile Raia TV. Na ni mambo mazuri tu, kama hiki ya kijawa yafanyika. Kwa hivyo tuna appreciate sana watu ambao wameweza kuorganize event hii. Kuna vitu vingi sana. Kuna hicho kitabu, hicho kitabu. Nionyeshe kwa ishara, nimesema let's pray. That book inapatikana hapa. Pengine tu mimi nilifanya hivi baadaye. Ikiona subiri ya director nikitaka kupata watu tena. Linet, Jennifer and Christine. Hawa wengine tafadhali. Linet, Jennifer and Christine. Sogeni hapa. Usiwe na wasiwasi. Songa, songa. Haya, haya, haya. All right. Director saidia hapa haraka. Watu wasije waanguke. Haya, haya. Wasianguke. Wasianguke, wasianguke. Christine. Kujua nisalimia tafadhali. Christine, salimia director. Hawa wasonge hapa kipe. Zisonge songa hapa ya karibu. Usi ugope. And the winner is Jennifer. Wapi makofi ya Jennifer? Wapi makofi ya Jennifer? Dada Malete ndio msaidie. Tafadhali harakisha Dada Malete. Mshike mdogo. Kala usiri kawa baba. Najua una ile furaha ya kushinda. Anapokumbatia sasa. Kwa heshima kubwa asante sana. Wewe kwanza ni gavana hapa kwa trophy. Yaani huyo alifikisha hiyo 1000, si ndio mtumishi? Asante sana, asante sana. Thank you so much. Can you say something? Acha pesa yake kwanza. Acha pesa yake kwanza. Makofi, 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 makofi. Asante sana. It's too emotional. It's emotional. God bless you. Can you see some? God bless you, too. All right. It's okay. Thank you. The other category is best choir. Lucas, best choir. Asante sana. Leo tutajua mshindi kwenye kwa nini. Bwana director, karibu sana. Haya. Karibu, karibu. Asante sana. Kumbuka tuko Praise Chapel. Praise Chapel hapa Mombasa. Haya. Ningeomba kubaki na hawa, na Salam, Jubilee, Word of Faith. Siloam, Jubilee, Word of Faith. Tubaki na Siloam, baki na hawa. Word of Faith, sio? They are three, okay?
Aya, moja moja. Moja moja. Wacha wasiwasi. Na tena, nabitaka kuondoa mwingine mmoja. Ondoa mmoja, ondoa mmoja. Yeah, very good. They are very good. One of faith. Wapi makofi ya one of faith anapokwenda kuketi chini. Anafanya kazi nzuri. Kufika hapa si rahisi. Kwa kuna nyingi sana. Naam. Jubilee. Wapi makofi ni nini? Asante wana Jubilee. Lakini si Jubilee. Asante Jubilee, asante Jubilee kwa haya. Yoi serenze saa. Yoi serenze saa. Hapa kuna trofi. Na kuna zao ni nyingi sana. Narete mgolini. Asante. Thank you. Wapi makofi wanapopewa zawadi na Gavana Walter Samora. Asante sana. Thank you. Okay, zawadi hii. Okay, thank you so much. Thank you so much. Asante makofi, makofi. Makofi, lakini usipige mwenzako makofi, makofi basi. Haya, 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 haya. Nitaki kuwasta, nitaki kuwasta, kuwasta. Na dada kategori ni za TV, TV host, TV host. Producer to be host to be host gospel the world best to be host to kuna Jonathan Louis gospel bunzo to kuna Jimima Mwende Mwenja Shango wako wapi ya tuko nao Jimima wapu makofi ya Jimima wa Shango certificate iko hapa kuna mtu wa raia pekini ya dia the other category is Coastal Radio Presenter. Coastal Radio Presenter. Raya TV, you know, you present Raya TV. Raya TV. Yeah, I present Jemima. Jemima. Yes. Raya TV. Okay, wapu makofi yake. Makofi Raya Jemima, asante sana. Thank you so much. God bless you. Hi, to give best presenters, tukuna Sylvester Chibero, Arnold Munga, Ruth Masita, Jemima Gambo, tukuna Maslin Karembo, tukuna Francis Mandi, tukuna Joshua Chome, Caroline Bichana, tukuna George Tuba, Alice Mongeka, Jason Okota, James Katana, tukuna Eric Mongare, tukuna Anthony Upira Kumbadi, tukuna Nasi Mwanzo, na Anania Weyama. Our best representative. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Asante sana. Asante sana. Na bado naangalia wale wa kuzingatia. Let's go. Tutaongea na nini baada ya hii. Haya, haya, haya. Hawa tabaki, the three of them, tuanze na wa mutomo, smartphone, masi, mwanzo. Hawa gini wapitia hapa. Wapu makofi ya mwane, makofi, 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 sana, makofi, makofi, asante sana. Wamebaki wangapi hawa? Wamebaki wawili. Wawili, eh? Wawili. Hapo tunaondoa. Naam. Hapa hakuna kuondoa. The winner. The winner is Marcy. Wapi ya kofi ya Marcy Mwanzo? Makofi. Makofi ya Marcy Mwanzo, timu kubwa hiyo, timu kubwa.
Safi sana. Congratulations Masi. Safi sana. Thank you so much. Right. She's from Aguo FM. The category with Ramu Male Artist. Ramu Male Artist. Tukona Joseph Menza and Stanley Kamau. Stanley Kamau. And badai, tukona Joseph Menza. Awa ni kwa wili tu kwa mlamu. So next year ninyo kutaneta awa yungine. You are only two. So there was no competition. Sitiwa, listen to you. And the winner is Stanley Kadiyawa. Makofi kwa kwa wapi makofi ya Stanley, siya mishinja ni mana. Aya, kata tukiti yake. Ramu, lazima tuwa mke. Sitiwa. So, if you go back home, I'm sure you will. Sidio, congratulations. You also have a star. The other one is Tana River Male. Tana River? Bobby. Harakini. Sivana Mwaka, Komora, Bahia, na Selimon Wachu. Wabia, Turakishe. Hapa ningetaka kubaki na Mr. Mwaka and Washu. So, the winner for that category is Washu. Wapi wakofi ya Washu! Best male artist, Washu, Tana River. Sante sana. Tunakwenda moja kwa moja kwa Best Female Artist of the Year, Tana River County. Nelly Hart, Bitia, na Gombisa. Wow, hilo jina basi. Karibu sana, karibu sana. Nelly Hart. Mary Hart, Bitia. And the winner is who? Ha! She was alone. Listen to me. And you're the winner. Amen. She was alone. And next year we'll take our unit. Ili mweze kupata hiyo competition. Because right now there was no competition. Hata kwake, kuna zilikuwa dogo sana. Listen to me. So next year, we'll go to our wengine, waje. Congratulations. The other category is Taita Tabeta, male artist. Ujue kwa na ngawa Taita Tabeta, Taita Tabeta. Tukuna Nikodemus Kamanza. Tukuna Patrick Yoko Mwasia. Tukuna David Mbela Mwakaba. Very fast for that. Tukuna Glevila. Unaona hao jamaa? Hai hai. Unaona hao jamaa? How many are they? What? Wow. Yeah, very many. He's a blessing. Mpaka leo. Babu. Hai. So, you people, you can see what I'm saying, eh? Si mnaona? Ni kusema Taita, kuna waimbaji wengi sana. Na walikuwa wananiambia, hii ni kama kota yao. Na ikakota. So, next year wengine, wengine kwa mfano.
Sindiwa. Usikasirike. Wacha tukuone. Anasema hata baba yake hakuingia kwa mashindano. Acha anakuanga hapo. So I'm sorry but nataka kubaki na Peter Mshina. Wajara. Ukitoa mbele masonga mbele kiasi. Matendo. Sasa. Matendo. Wapo makofi hao wengine wanapokana kwa kile chini. Asante sana. Haya. Wapo. Nani mshindi hapa? Nani mshindi? Ah, ngoja. Ngoja kwanza. Director. Nibaki na Peterson. Peterson tulikuwa tumependa. Peter Mshina. Sorry. Peter tulikuwa tumependa lakini audience wamekupenda sana. Wapi makofi yake Peter? And Majala. And the winner E4 this category. Yes. Is Matendo. Lakini ni mshindi. Ni mshindi. The other category is Taita Taveta Female Artist. Taita Taveta Female Artist of the Year Post Gospel Awards. Tuko na Nelly Elizabeth Zige. Yuko. Tuko na Hopani Mozige. Tuko na Grace Zige Mwas Mayunis Manjala Mashuk. Kuna Irene Wakesho Mjomba. Tuko na Ruth Okachikia. Wapo makofi ya hawa wazuri watumishi wa Mungu. Mbona si wao ndio hawa wamefika? Na hawa zige zige zige. Hawa ni madada sana. Yaani unataka kuniambia tena tafuta ya representing wao hapa. Bado mnaona tena tafuta kwenye naingia. Si ndio? Checking my. So bado kuna zidi kwa sisi next year. Tunataka hivyo. Haya, haya. Watatu. Nibaki na Irene Martha. Nasonga mbele. Kitu Irene Martha. Nasonga mbele. Hukmani. Hukmani mbele. Neri Mzigo. Wengine wa kitu sio sio pigia makofi jamani. Asante. Nani mshindi hapa? Nani mshindi hapa? Nani? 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 Na kishindi wa kufanyaje? Director Sandy hapa basi. The competition was very stiff. Wao watatu. Yes. Tukiangalia wote mmoja alikuwa anaongoza ile mwingine alikuwa anaongoza hivyo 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 up the last minute. But Hope Mandi tukafikia namba 3. Congratulations. Wapi makofi ya Hope Mandi? Haya. And the winner is for this category. Taita Taveta County is Neri. Tunataka mtu ambaye tena na gari hapa. Asante sana. Nelly Zige
your excellency star. Uyu mtaka luga kwako, tuje kuomba. Akona trophy na certificate. Asante sana. Thank you, ladies and gentlemen. God bless you, ladies and gentlemen. Asante Gavana. Gavana, nafanya kazi nzuri sana. Wapi makofi ya Gavana pia jamani? Yeah, that's what I'm doing. Yes, yes. Kwale, female artist. Kwale, Coastal region, Coastal region. We have here best female artist of the year, Kwale County. Dorcas, Mawia, Maingi, na Joseph Kerumo, Mwiri, na Alice, Mwendo. Ukiwa tu jina lako natoka mbio, juu wewe kwatu. Tafadhali, mshindi ni nani hapa? The winner. Who is the winner? The winner is... The winner is Dorcas. And the winner is Dorcas! Kosha. Thank you. Asante sana. Kwale County. Asante sana. Aya. Bishop, tunakuomba kwa heshima. Asante. Thank you. She's strong. They are saying that be strong. Yeah, she is. And that's what man it is. Lucas. What was that? They are going to miss you anyway. Asante. Masema competition in the stiff. Asante san. Hi, how are you going to be Kwale male artist of the year? Asante san. God bless you. Hi. Very fast. Kwale male artist of the year, please. Mtoto wako. Kuna mmoja huwa anaimba unifunu hapo. Baridi ipo hapo, unaweza sura hapo. Nani mshindi hapo kwa Kiswahili? Ngoja, Kiswahili. Ngoja. Okay. Mbaki na tiso. Haya. Tiso na tumunga na Fono. Sige. Fono. Haya. Sige. Fono. Haya. Wameandika kitu mingine hapa. And the winner is between Fono. And Tiso. Tiso! And the winner is Tiso! Wapi makofi ya Tiso jamani kali? Aya, asante sana. Okay, thank you so much. Msaidia kwa zawadi yake. Asante sana. Atanyoshi kwa tena hiyo. Aya. Okay. Hiyo zawadi moja kwa moja Tiso. Tusaidie wakati. Female artist of the year. Tusaidie na Kirithi. Okay, asante Tiso. Yaani hapo kuna machozi. Si machozi kwamba amesikia uchungu, ni machozi ya furaha, ndio? Ilikuwa ni kazi ngumu si rahisi. Okay, tuko na Coast Gospel Awards, Best Female Artist of the Year, Kilifi County. Tuna Janet Mbalazi Kobe, tuna Margaret Zawadi Karisa. Mapenzi Nelson Kasungu, tuko na Rachel Muvinye John, tuko na Louis Darwa Katana. Na mapenzi kuna Kalama na Victoria Nduku Nzioka Ndi. Kama ina ili mesema wani? Ndi. Karibu sana. Tuharakisha mwile kwa mwile ya director kusaidia hapa. Naona watu watanguka, wengine watalia. Haya. Ningetaka tena nibaki na watatu. Bila shaka. Bahari. Roy. Notes. Bahari. Jay. Sokamezi. Jai Bahazi.
Wengine basi wapo makofi kwa Bwana Mketi. Asante sana kwa hawa wawili. The winner is Kirifi, female artist, Lloyd. Wapi makofi hawa? Chupa chupa ima. Haya, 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 haya. Okay, thank you so much. Thank you. Aya, male artist of the year, Very fast. Tafadhali, tunaenda category nyingine. Tafadhali. Lois, waambie kikwenu wakae sasa. Naona. Kiswahili ni ngumu. Nimepata zawadi yake. Tuko na the best male, the best male artist of the year, Kilifi County. Wapi makofi ya mambo? Hali. Asante sana. Take this photo. Asante sana. Usije ukashangaa. Hapo ni mtoto wako na mambo. Mtoto wako ni mtoto sana hapo. Shangaza. Asante sana. Yeye kale si surprise. Okay. Asante sana. Thank you. Wapi makofi yao? Asante. Yani nimeona hadi ya mwaka. Yeah, the category is one. Yes. Mombasa Female Artist of the Year. Mombasa Female Artist of the Year. Tupe majina. Kibrania M. Mpandi. Sherry Linda. Susan Samantha. Saitua. Ananduku Mwua. Agibeta Aluma. Hochi na Afya Soka na Am Italy na vilevile Jackie K Abura. Ukiwa na jina lako na kibia tu vile nimeita pale karibu. Very fast. And the winner is. Nimetoka ni baki na Barikiwa, Mpisa, and Kibronia, Barikiwa. Hawa wengine hawako hapa. Hebu regelea tena. Mpisa, Barikiwa, and Kibronia. Okay. For this category, yes. The winner is Kibronia. Okay. It's enough. Bishop, asante. All right, let's sit down, please. It's okay. Aya, it's okay. Mpatie tu hewa ya kupumua na kulala. Asije anguka. All right. Thank you. Asante sana. All right. Thank you so much. Thank you, Gloria. Wapi makofi yake tena jamani? Thank you. Mombasa. Male artist of the year. Mombasa. All right. Thank you. Mombasa Male Artist of the Year. Yes. Tupe your list. Hapa nataka nibaki na
tukona Jacob Mugambi, Michael Cheriot, Chris Davi, na tukona Isaac Wambua, Nixon Lewa, na David Ndeu. Wako wapi? Wako wapi? Very fast, Nixon Lewa, Isaac Wambua, Chris Davi, Mike Cheriot, na Jacob Mugambi. Haya. Tafadhali kama nini kuko hapa? Pole sana. Kwa hao wengine the winner is Papa Dawa. Wapi makofi ya leo? Asante sana. Amen, amen. Thank you very much. Asante sana. Mtumishi wa Mungu Pastor Ndao. Asante sana. Asante sana. All right. This is a family. It's nice to have a supporting family. Thank you so much. Pastor Ndao pokea zawadi moja kwa moja. Tunajua mbingu na nchi. Thank you so much. Thank you Pastor. Best National TV host. Itaki kwa hita maani wakai tu wako. Best National TV Coastal Region K24. Wapu wako K24. Si wanafanya kazi nzuri sana. K24. Gavana leo His Excellency anapiga zoezi hapa. His feet, I'm telling you. K24, makofi kwa. All right. And they are covering us, you know. Not forgetting citizen. Asante sana. Not forgetting where you're to be, they're also here. Aya. Santa K24. Aya. Porto Opera Radio. Aya. To go to best radio overall, Shaky FM. To go to Kwani, Lulu, Kwetu Radio, SBS Radio, Kunabaraka FM, Tana. FM, Nasipa FM, Ango FM, Akaya FM. Best radio, the year. What do you want? But the winner that it does, we'll see you. I am. And the winner is, eh? The winner for this category is a Blue FM.
bila shaka tunakupongeza sikiza tio nambao ya Song King. Iwapo unahitaji kujua zaidi, wako pale nje. Wako pale nje moja kwa moja. Alikuwa tu peke yake na niweza kukuletea both around 1000. So yeye mshindi. Makofi kwa Dona Manya. Wapi makofi ya Dona Manya? Asante sana. Mbona mnapiga fifu fifu jamani? Mbona wivu? Piga makofi. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Thank you. Bishop tafadhali. Kuko sawa. Sawa mambo yako hapa sasa. Hapo ndio kuna matatizo. Eh. Lakini kabla tujaenda hapo director, kwa sababu pengine unaweza kuwa umechoka. Tufanye jambo moja tu. Tusimame kidogo tu. Tunyoroshe miguu, alafu stretch kidogo, alafu tuketi. Kidogo tu. Stretch yourself. Stretch, just stretch. Stretch, stretch. All right, cut it down. Hapo ndo kuna maneno sasa. Tuko na best artist in Coastal Region. Alright, thank you so much. Tuko na best artist Coastal Region, Purity Muli, Felix Lusafa, Boya Davis, Michael Cheriot, Vincent Muli, Anna Itale, John Gaji, na Yunis Mwa. Kuna Simon Wachu na Yunis Majala, Simon Alone. Kabla hao waingie hapa, yes, hata niketini kidogo tu. Kabla kupatiane ile tuzo yetu ya juu kabisa, kwanza atuhubie karibu sana bwana Your Excellency the Governor. Wapi makofi yake Your Excellency Governor Taita Tabata County. Karibu sana. Organizers, nominees, artists, committee, hamjambo. Yangu ni machache, sitaki kuwaeka, najua mmekaa siku nzima na tunafikia kilele. Kwanza ni kupongeza organizers kwa kuandaa shughuli hizi. Heko na pongezi kwenu, ikiwa ni season 2, nina matumaini ya kuwa season 3 itakuwa nzuri zaidi kuliko leo. Hii ni changamoto kwa serikali kuu na kwa serikali za kaunti. Tuchukulie kwa maanani sana namna ya kusupport artists na wanasanii wetu kwa sababu wana vipawa vya kutosha. Nikiwa namalizia, nataka niwaombe kwa unyenyekevu, mwaka ujao awards hizi mtupatie rights zifanywe kaunti ya Taita Taveta. And we support you fully. Wasanii wa Taita mnaunga mkono wa Mungu mkono. Kwa hivyo kabla ya kumaliza shughuli hizi, leo mtutangazie ya kwamba shughuli hizi zitafanyiwa Taita Taveta mwaka ujao. Kwa hayo machache, kuna yule kijana mdogo amenifuata paka pale, yuko wapi? Aniambia, unajua sisi ni dancers, sisi ni watoto wadogo, tuko around 20. Where are you? The young boy. Hayuko. Na leo ndio inakaa siku yake, bahati yake ilikuwa imesimama leo. Wapi makofi yake? Governor Excellence. Excellence, ningetaka kubaki tu hapa.
wewe ndio kupatia ushindi wetu wa siku ya leo. Haya, the category nominees, please, kujani, hata kama uko saidi, karibu. Hayawi, yamekuwa sio. Tupate mshindi wetu wa juu zaidi. Kabisa. Best Artist Coast Region, Coastal Region, Purity Mbuli, Felix Lusava, Boye Davis, Michael Chiriot, Vincent Woli, Anne Itela, Italian Radik, John Gaji, Eunice Mwa, Simon Wachu, Eunice Majala, and Simon Lowe. Tutengeneza laini tu hapa. Nyuma yangu tutengeneza laini hapa. Na Fisher, yule atakayeitwa tukiwa tunafanya subtraction kwa song ambayo. Director. Nikiomba nibaki na Purity, Simon Ijiri, John Issa. Haya. Asome. Hello, are you ready? Si sote tusimame sasa. Zawadi kubwa sana hii. Coastal Best Artist of the Year 2019. Minani? And the winner is John Issa! Welcome to the John Issa! Hello. Hey. My daughter's the man here for the people who put up on the side of the field. I see the hero. Guliga!
watakuwa katika the best these other categories kama MC,
watapata 1050. Ni kama vile tulivyo waahidi, wataweza kuandikiwa check waweze kuondoka nayo hapa hapa. Kwa hivyo tunataka tuwashukuru Isaac certificate yako hii. Asante. Wale ambao wamepata certificate hamkufikisha ile tulielewana kura 1000. Kwa hivyo next time tufanye bidii tuweze kufikisha target ambayo tumeweka. Tuwapigie makofi mazuri hawa wote. Kabla hawajaondoka, Director Venaso atazungumza machache, lakini kabla hajazungumza, Your Excellency the Governor, umezungumza jambo ambalo limegusa mioyo za wasanii. Tunapokumbuka kwamba uimbaji na vipawa viko hapa Pwani, na sisi kama viongozi katika industry, idara ya muziki hapa Pwani, tunasikitika kwa sababu muziki wetu katika vyombo vya habari haichezwi. Na ukiangalia vyombo vya habari, 70% ya muziki unaochezwa ni muziki za nje ya Pwani ama nje ya nje. Nairobi County, ukiangalia muziki za Nairobi na uangalia muziki wa Mombasa, muziki wa Mombasa unang'ara zaidi, lakini muziki mingi na dominate ni muziki ya Nairobi. So hii ni hatua ambayo tumepiga kwamba tunataka tusongee, tuone pia vipawa vile viko hapa vipate nafasi, hasa kama vile tumefanikisha leo kupata nafasi kuwa Citizen Life na kuwa K24. Challenges ambazo tuko nayo wa excellence ni fans, upande wa pesa. Hii event mara ya kwanza tuliorganize 2016, the first one, na ilikuwa kila mshindi, ilikuwa Mombasa County peke yake, kila mshindi alipata 20,000. Hizo pesa tulinang'ana tukapatia kila mmoja zawadi yake. 2017 hatungeweza kufanya kwa sababu kulikuwa na temperature ya siasa katika nchi, na 2018. So 2019 sasa tumeamua kufanya, na ninashukuru Mungu akubariki wa excellence. Katika magavana wote umepatikana kuwa gavana mmoja unaye support waimbaji hapa Pwani. Na nasikitika kwamba hata gavana wetu wa hapa hajaweza kupatikana. Na sio kwamba hajajua, tumeweza kumfahamisha, lakini sijajua ni sababu gani hajaweza kufika. Lakini tuna imani na yeye, na tunajua hata baadaye anaweza kutusupport. Lakini ombi letu tu ni kwamba there are so many musicians in Mombasa County, na hii awards imeshirikisha county zote za Pwani. Tunaomba next time tuweze kushirikiana ili kukuza hili kitu. Your Excellency the Governor, upande wa fedha, upande wa finance tuko na challenge. Na hata hivi tulikuwa tunapiga mahesabu hii pesa itapatikana wapi ya kupatiana hawa, lakini ulipofika roho zetu zilitulia gavana, na tukasikia angalau mzigo umetupungukia. Tumpigie gavana wetu makofi jamani. Gavana, tunakushukuru, Mungu akubariki. Hatujalala miezi mitatu, na tulikuwa tujui tunapata wapi pesa, lakini ulipoingia hapa nilimwambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Na najua huo mzigo Mungu aliyekutuma hapa alikuwa na sababu, uwe mkombozi wetu sisi kama organizers. Thank you very much Your Excellency. Wale wote ambao wamekuja, asante sana. Karibu. Kwa niaba ya mwenzangu Gavana Joho, Mwalimu Maipie, coordinate within the shortest time na ofisi yake, unajua njia zote, na nimemtext ili to organize by next week committee hii wakutane na Gavana Joho wa Mombasa. Thank you. Asante sana. Asante sana Your Excellency. We appreciate you so much. God bless you. This is my first time kuona gavana. Na tulikuwa tunakusikia ukiwa kwa radio.
wangapi walimsikia gavana akiwa kwa redio? Gavana alianza from a humble beginning. Saizi ni gavana wa Taita Taveta County. Wewe mwimbaji umeanza na humble beginning. Kesho siku yako yaja. So upigie Yesu makofi mazuri. Asanteni sana. Tunaomba tushike mkono tunapoendelea na hii safari. Gavana, wewe sasa ndio hope yetu. Tukiwa na challenge yote tutapitia kwako kwa sababu umekuwa hapa na umejionea mwenyewe vile vipawa ambavyo viko hapa kwani. There are so many talents. Kuna wakati tumefanya, and I just have to say this. Kuna wakati tumefanya road shows na tumepata kwamba watu wa huko nje wamefurahia vipawa ambavyo viko hapa. Kwa hivyo kwa hayo mengi nimewachosha, nataka tu nimkaribishe mwenzangu akaweza kusema machache alafu amalizie, kisha tutaweza kutoa mwelekeo zaidi vile tutakavyoendelea. Mungu akubariki. Kabla tumalizie, His Excellency the Governor atakuomba kitu hapa na tunataka kumjibu. By next year hizi awards tutapeleka Taita Taveta. Tutapeleka Taita Taveta na kwa sababu governor ameomba, isn't it? The other thing is that we have a lot of nominees from Taita Taveta na umetupatia votes nyingi sana. So kwa watu wa Taita, congratulations. So by next year wakati kama huu tutakuwa Taita. Makofi tena. The other thing, all along, we've been mentioning about our stars. Who is the star? Ukweli kama si ukweli, is who is the star? You can see our stars today. Tuinue stars zetu. Makofi kwao. We already have Coastal Region stars. Makofi. Na hawa, Jonisa, when I come next month, nataka unikujie airport na hilo gari. Nikija Mombasa wewe utanikujia airport na hilo gari. Ukweli ama sio ukweli? So, nyinyi mtabaki pale, tuwatikie Sheikh, and congratulations to you all. Congratulations. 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 Kwa sababu muda umeyoyoma, ningetaka kuomba kwa heshima Bishop utufungie hafla hii uweze kuondoka kuwasha na minister. So kwa herini, God bless you. Tutaonana wakati mwingine Mungu akipenda kule Taita. Tusimame tu, usiende kabla hatuja kuombea. Ni vizuri utoke na baraka za Mwenyezi Mungu, uwe chini ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo simama mahali ulipo, tuombe, alafu utaendelea. Baba uliye mbinguni, tunakushukuru jioni ya leo, tunasema asante kwa ajili ya shughuli ambayo imeendelea mahali hapa. Tunakushukuru kwa sababu ulianza pamoja nasi na umetuelekeza na Roho wako Mtakatifu mpaka wakati tumemaliza. Ninaweka kila mmoja mkononi mwako, tunapoondoka ukatufunike na uwepo wako, tufike mahali tunapoenda salama salimini. Tunakushukuru kwa sababu ya organizers wa event, tunaweka mkononi mwako, azidi kuwabariki, wafungulie njia za kupata fedha ambazo wanahitaji kuendeleza hafla hii. Kwa hivyo Mfalme, tunasema asante maana umetuwezesha tukakamilisha vizuri, na sifa na utukufu tunakurudishia katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Mungu awabariki nyote. Amen.
tubaki kidogo, tunataka kuzijua. Sorry, kuna ombi lilikuwa tuzijue ile association ya Coastal Coastal Coast. Kati. Jisha, tafadhali, asante sana. Tunaomba kwa heshima gavana, karibu sana. Zingiwe tu kwa rasmi. Wenye picha tafadhali, utusaidie kupiga, chukua picha tu kidogo. Association mpya ambayo gavana wetu anazindua rasmi leo, ikiwa tarehe 6 mwezi huu wa 10 kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Gavana, karibu. Asante sana gavana wetu kuzindua rasmi association ya Coastal Association of Gospel Musicians. Piga tu picha hapo kidogo dakika moja, na Mungu akubariki. Hiyo ndio sasa association yetu mpya ya Coastal Gospel Association, ambayo itaweza kushughulikia masuala ya wasanii wa hapa Mombasa. God bless you so much. Asante sana gavana. Mimi kama chairman naomba tu kidogo. Gavana anataka kuwaona, na Mungu awabariki. Asante sana.